Je, unafahamu kuhusu ngoma ya Ferre Gola na Diamond Platnumz? Ukiwa bado hujasubscribe, jaribu kusubscribe, pia dondosha like ya kwako. Hii ni Planet TV, ikuletea habari za wasanii, skendo za wasanii toka Afrika na nje ya Afrika. Ferre Gola ni msanii toka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale kwenye mji mkuu wa Kinshasa. Wanamuita the King of Rumba. Diamond Platnumz, nafahamu ya kwamba watu wengi wanamtambua na Fibu Abdul aka Diamond Platnumz. Ngoma kati ya Ferre Gola na Diamond Platnumz ni ngoma ambayo sasa hivi imerekodiwa na kuna vipande ambavyo sasa hivi vipo. Mkali wa rumba Ferre Gola, mkali wa rumba toka pale kwenye mji mkuu wa Kinshasa. Ferre Gola ameandika live kwenye ukurasa wake wa Instagram ya kwamba ngoma kati ya kina Demo Platnumz ni ngoma ambayo itafanya vizuri kwenye mitandao na ni ngoma ambayo kila mtu atafurahia hiyo ngoma. Baada ya watu kujiuliza kwa muda mrefu kwa nini Diamond Platnumz anamwangalia tu Fali Pupa na Koffi Olomide, baada ya kufanya ngoma mbili mfululizo kati ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide, ana moja yeye na Fali Pupa, Diamond Platnumz kaamua kufanya ngoma mpya yeye na Ferre Gola. Watu wengi walijiuliza Ferre Gola kwa nini haingii kwenye biashara ya kufanya hizo featuring nyingi sana. Wakimuliza kwamba wakina Davido, wakina Wizkid, wasanii wengi tu ambao wapo sasa hivi, ila yeye hafanyi kabisa kolabo. Tukikumbuka kwamba kolabo ya mwishoni kabisa kati ya Ferre Gola ilikuwa kolabo kwa kiambaye anaimba na Victoria, yule mdada wa Nigeria, inaitwa Nombolo ya Bakongole Nomuru. Alembe hiyo ngoma, mama mama sorry forever, hiyo ndio kolabo ya mwisho ya Ferre Gola ambayo alikuwa anafanya, amefanya na msanii wa nje ya bara la Afrika. Sasa hivi inashangaza kidogo Ferre Gola kufanya ngoma na Diamond Platnumz. Watu walisubiria sana kwa muda mrefu. Hii ni Planet TV, ukiwa bado hujasubscribe, jaribu subscribe pia dondosha like ya kwako tu. Kwa upande wa Diamond Platnumz, kadaye kwamba Ferre Gola ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye alitarajia sana kufanya naye ngoma kubwa. Na pia Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz kasema kwamba ndio hiyo ngoma ni ngoma kali na pia ni ngoma ambayo itafanya vizuri kwenye mtandao, akidai ya kwamba mashabiki wake wakae mkao wa kula wasubiri ngoma hiyo kwa hamu. Bado clip alijafanyiwa, kwa hiyo clip bado alijafanyika, ila ngoma tayari ipo studio. Ferre Gola kashamaliza kuweka vocals kwake, na pia Nasibu Abdul Diamond Platnumz yeye pia ameshamaliza kuweka vocals kwake. Ibana, hii ni Planet TV, tunakusambazia matukio ya ajabu, matukio mazuri, matukio za wasanii kutoka Afrika na nje ya Afrika kwa jumla. Hii ni Planet TV. Pia ukiweka comment, jaribu kuweka nchi na mji ambao mnaishi ama village, kwa sababu tuna tabia ya kuwapa salamu mashabiki na kujua wanatufuata kutoka wapi. Ya tunamsalimu Jesufa kutoka pale Marekani, akiwa San Jose, na pia tunatoa salamu kwa Garden Michael akiwa pale Afrika Kusini pale Joben. Pia tunatoa salamu kwa Juma
Juma Mfangavo akiwa pale Dar es Salaam, pale Kisemvule, tunatoa salamu. Pia tunatoa salamu kwa Beatrice Mwasa akiwa chuo pale Morogoro. Ya pia tunatoa salamu ya bila kumsahau Jipro akiwa nchini DRC kwenye mji wa Bukavu. Tunatoa salamu kwenu pia, siku njema, na pia karibu kufuatilia habari za wasanii kutoka Afrika na nje ya Afrika. Hii ni Planet TV. Pia mwenyewe acha comment ya kwako, pia acha jina na nchi ambayo umetokea. Kesho mapema tutakusalimu, tutakupa ai, tunasema asante, shukrani, dondosha like.